ni nani kati yenu alizungumza na Mbura kabla hajatoweka hapa nyumbani? Mimi hapa. Na alikuambia nini? Chua. Kwa mpole. Yajisahau, mwambie huyo amesio kutukaribia sisi, afadhali ndio mpatie ukweli wake. Hebu chunga huo mdomo wako. Karembo. Mimi nilienda kumpelekea tu maji chumbani mwake. Nilipofika sikumuona. Hebu tuambie, alikuwa amfanya nini mpaka kasikia kio? Wewe anakuhusu nini? Hapana, nihusu niyo naniyo. Ulikuwa fanya nini chumbani kwake mpaka akakutisha maji? Chua hiyo haijalishi. Jamani. Mbura amepotea hapa. Na hatujui amepotelea wapi. Naomba sana muwe makini. Chua. Ongeza umakini kazini. Sawa kiongozi. Kingine naombeni muwe na imani. Yeyote kati yenu atakayeweza kunipatia taarifa za kupatikana kwa Mbura, aniletee. Nitafurahi sana. Nadhani tumeelewa. Sababu baada hichi kiharusi kinapangwa ambacho chaeleweka kieleweki. Hapa Mbura, Sitara ni mimi. Wote watashuruwa zao huko funzi huko. Zurui naye ndio huyo. Havijulikani. Huenda hata kesho kitakakiacha ama wacha kufuru zako hizo Mose na wewe. Sikiliza sikufuru. Zamzam akiwa hana mwenzake tena hapa. Mabagi zake, sijui vitu zake, anarudi zake mipakani huko. Akaishi huko. Sasa wewe una shida gani ukishukashiko na tabu? Na wewe alafu na wewe utakwenda wapi? Wewe utakwenda wapi wewe? Mimi. Si mimi ndo malkia. Mtawala. Wakingambuni. Sikiliza Mose. Matamshi yako hayo, ujue ni uhaini hayo. Hilo ni kosa la uhaini kabisa. Mimi sijali kitu wewe. Sijali chochote. Nashotaka kujua kutoka kwako. Nije. Utakuwa na mimi wakati nikiwa malkia. Wewe. Mwani. Hakuna kuja. Mose. Alamini. Kwa hiyo siwezi kukubali kuona Mbura ndiye mfungwa wangu wa kwanza pia. Wewe tumtaka Mbura sisi bana. Ah vipi jamaa? Tumtaka Mbura. Mbura. Pige. Mbura. Tulia. Mpige, mpige, mpige kichwa, mpige kichwa! Ana kila haki ya kusikia uchungu anapomkosa kiongozi wake. Mwache. Mwache chua. Mbura kakangu. Najua unanisikia ulipo. Njoo hapa nilipo mimi. Hiki kisiwa ni chetu. Una haja ya kuogopa. Jitokeze Mbura. Hakutawahi kupotea kitu. Hakuna mtu ambaye ataweza kupotea katika serikali yangu. Hata chungu chungu atakapopotea nyumbani kwake. Tutamtafuta na tutampata. Wajua ulipokuja wa jumbe wa Kingamboni, walinipata na mamko upande mbaya wa kitanda, kwa hivyo niliwavuruga kiasi. Basi itabidi uchague mwingine. Mimi nishaenda safari ile. Naomba uchague mwingine. Na pia sitaki mzimu ikasirike. Atakwenda Bundez. Aiti. Nani?